precious people. As the worship continues, please, I would like you to sit. Let the worship just start, but you sit. As we continue worshiping, who are sitting here? Make sure there's no chair. Hakikisha hakuna kiti kilicho wazi mbele yako. The mightiest prophet of the Lord is on the way coming. Yuko njiani anakuja. My name is Bishop Amos Wandera. I welcome you to this glorious service. Worship the Lord. Hallelujah, Pastor Jackie wa Mazeras. Natakikana pale kwa mlango wa Rapka. Tafadhali mchungaji Jackie kutoka. And this healed of the Lord. Na hawa walioponywa na Bwana. Nelson Mandela. Nelson Mandela. Francis Maraha. Francis Maraha. Baby Simon Karanja. Toto Simon Karanja. Uletwe haraka, letwe haraka. Uletwe haraka. Hizi vitu mmeachia nani? Hizi vitu zimeza nani? Make sure there's no chair near you that is empty. Hakikisha hakuna kiti kilicho kando na wewe ambacho hakina mtu. Joseph, report to the gate.
Yes, Mungu wangu tafadhali. Mbele hapa. Clap to the Lord. Wacha tumpigie Bwana makofi.
Let us celebrate, clap to the Lord. Wacha tumpigie Bwana makofi. Very mightily. Kwa ukuu. This is the day we have been waiting for. Hii ndio siku tumekuwa tukingoja. We have been waiting for this day. Tumekuwa tukingoja siku hii. And so we have all the reasons. Kwa hivyo kuna kila sababu. To celebrate the Lord. Kumsherekea Bwana. Thank you. Asante. Let us celebrate the Lord. Tumsherekee Bwana. Let us celebrate louder. Tumsherekee Bwana. Louder. It's a day of jubilation. Kuweza kuweka sherehe. Louder and louder. Kwa nguvu na nguvu. Because the Lord has done it. Kwa kuwa Bwana ametenda. This is the day we have been waiting for. Hii ndio siku tumekuwa tukingoja. Thank you, precious people. Asante watu wa dhamana. Everybody is excited. Kila that this is the day we have been waiting for. Kila mtu amesisimuka. The day we have been waiting for. Siku tumekuwa tukingoja. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, precious people. Asanteni watu wa dhamana. Let us sit in the house of the Lord, in the presence of the Lord. Wacha tuketi katika nyumba ya Bwana, katika uwepo wa Bwana. My name is Bishop Amos Wandera. Jina langu ni Askofu Amos Wandera. I am the Secretary General to the Bishop's Council. Ndimi Secretary General wa Shauri la Maskofu. And the presiding Bishop of Busia region. Na askofu msimamizi wa eneo la Busia. Surely this is the day we have been waiting for. Hakika yake hii ndio siku tumekuwa tukingoja. We have been praying for this day and waiting. Tumekuwa tukiombea siku hii tukingoja kwa subira. This is the time. Huu ndio wakati. That the Lord spoke about. Ambao Bwana aliunenea. Because I remember kwa sababu na the year 2012 kumwaka 2012 in Kisumu, pale Kisumu the Lord said Bwana alisema, I will now come and disciple my church. Sasa nitashuka na kunifunza kanisa langu. And surely na hakika the yake, Lord has come Bwana amekuja to disciple his church. Kunifunza kanisa lake. The one that was said yule aliyesemwa in the book of Malachi kwenye kitabu cha Malaki I send my servant my messenger. Ya kwamba nitamtuma mtumishi wangu. To prepare the way. Aende akandae njia. He is here. Na yuko hapa. Elijah is here. Elia yuko hapa. The way. Dio. Hallelujah. Hallelujah. A mighty day. Ni siku kuu. That we have been waiting for. Ambayo tumengojea. It is your day. Ni siku yako. It is my day. Ni siku yangu. We are to sit before the Lord. Ya kwamba tuketi mbele Bwana. From the Lord. Na kupokea toka kwa Bwana. Mightiest prophet of the Lord. Nabii mkuu zaidi wa Bwana. Nachukua fursa to welcome you. Kukukaribisha. In the house of your father. Katika nyumba ya baba yako. Hallelujah. Hallelujah. Hey, people. Watu wewe. You don't know. Hamujui. What I am feeling. Kile nachohisi. You don't know. Haujui. Joy. Chufuraha. Today. Yabao leo. The mightiest prophet of the Lord. Nabii mkuu wa Bwana. In the house of his father. Yuko katika nyumba ya baba yake. To disciple the church. Amekapa kulifundisha kanisa. Kanisa. Can only know. Naweza jua. Where to go. Mahali pa kuelekea. By the person. Kwa mtu. Who was sent. Aliyetumwa. By Jehovah. Na Jehovah. To direct the church. Akuja aliyadai kanisa. Alinene kanisa. How to prepare. Jinsi ya kujianda. Some precious people. Watu wa dhamani. This is the day. Hii ndio siku. Let us sit, precious people. Wacha tuketi watu wa dhamani. I now take this humble opportunity. Sasa nachukua fursa hii. To welcome Pastor Joyce. Kumkaribisha mchungaji Joyce. To come and worship the Lord. Aje na muabudu Bwana. Hallelujah. Hallelujah.
You are made.
Violin will sing to us hallelujah as we worship the Lord. Let us clap to Jesus. You don't know what this means. How do you hear manisha nini? It means big. Ya manisha mambo makubwa.
vigelegele na vuvuzela na shangwe kwa sababu ya mambo makuu ambayo Bwana ametenda. Vigelegele, shangilia. The Lord has done great things. Bwana ametenda mambo makubwa. Hallelujah is the language of heaven. And if the Lord has allowed us to sing that, celebrate higher and higher and higher. Hallelujah ni wimbo wa binguni. Na kama Bwana ameturuhusu tusherekee juu juu sana. Thank you precious people. Asante sana watu wa dhamani. Let us sit in-